kubadilisha sheria ya NGCDF, kwa sababu tunaona sisi ambao tumetoka katika maeneo yako na watu wengi kama hapa Gishugu na wakilishi bunge zingine, tunapewa pesa imetoshana ya basari, percentage ni the same, lakini watoto wetu sio the same, hawatoshani, wetu ni wengi zaidi. Kwa hivyo mimi ninapendekeza pale mbunge, na nimeanza kuandikisha huyo mswanda pale mbunge, kwamba pesa ya basari ya wachana hata na development ya basari iwe inawekwa katika kikapu kimoja, tunagawa watoto wote wale ambao wanasoma kama wametoshana, kwa sababu kuna sehemu zingine unasikia watoto wanapata hata 100, 1,020, 1,010 na wengine wanapata kidogo. Kwa hivyo ni vizuri kama tunajali watoto wetu, hakuna mtoto wa Gishugu, hakuna mtoto wa Northeastern, hakuna mtoto wa mahali pengine, mtoto ni mtoto. Kama ni pesa ya kusaidia basari, tukiweka pamoja tunagawa kulingana na population. Tunagawa pesa kulingana na population, ndio watoto wote wao wanapata haki yao the same. Kwa sababu watoto wengine wakipata pesa nyingi na wanaenda wanasomea shule moja, na wale wamepata dogo, wale wamepata kidogo, at least watakuwa wako nyuma kuliko wale wengine. Kwa hivyo huo mjadala nitaendelea nao mpaka ufike mahali nataka, na nitaomba wale viongozi wengine, wabunge wengine ambao wametoka sehemu ambazo zinafinyika kama mimi, waniunge mkono. Kulingana na population ya huku kwetu, population ni mingi kuliko yani watoto ni wengi na wanapatiwa the same. Ile tunataka ku support that mswanda iwe mswanda mzuri, na tunafurahia sana kila mtoto ikuanga ile inaambiwa one vote one shillings, hiyo ndio tunaitaka sana. Ikuwe ya kusaidia watoto wetu wasome. Tumefika mwisho wa taarifa.